Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo ndicho chakula kikubwa sana cha roho zetu. Neno la Mungu linalotuongoza na kutupa mwelekeo mzuri katika maisha ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tafakari hii inalenga Jumapili ya 20 ya mwaka A wa kanisa. Tusikilize masomo yatakayotuongoza katika tafakari. Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 56 aya ya kwanza na aya ya 6 hadi aya ya 7. Bwana asema hivi: Shikeni hukumu, mkatende haki, kwa maana wokovu wangu ukaribu kuja na haki yangu kufunuliwa. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake. Kila aishikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kitikio. Watu na kushukuru, Ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru, Ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru, Ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Watu na wakushukuru, Ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Mungu atatubariki sisi miisho yote ya dunia itamcha yeye. Watu na wakushukuru, Ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11
aya ya 13 hadi ya 15, kisha aya ya 29 hadi ya 32. Nasema na ninyi mlio watu wa mataifa. Basi, kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, huenda nikapata kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutukwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Neno la Bwana. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Fungua mioyo yetu, ee Bwana, ili tuyatunze maneno ya Mwana. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 28. Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana. Ndugu zangu, masomo yetu ya leo, na hasa somo la kwanza na la Injili, yana dhamira moja kubwa sana na nzuri inayotufundisha mambo makubwa kwetu sisi wa Kristo wa sasa na baadaye. Ni kwamba Yesu amekuja, kwanza kabisa alikuwa analenga kuwakomboa Wayahudi wa Israeli, wa taifa lake, taifa teule la Mungu. Lakini mpango wake ulikuwa ni kwamba baada ya hapo ataenda kuwatangazia habari njema mataifa mengine. Na hicho ndicho tunachokiona katika somo hili la Injili. Lakini kwanza tuangalie somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 56 aya ya kwanza na aya ya 6 mpaka ya 7. Kama utangulizi, ni kwamba Wayahudi
walikuwa wanajiona taifa teule la Mungu na ni kweli. Na waliona wokovu ni kwa ajili yao peke yao, na watu wa mataifa waliwaona ni watu ambao pengine hawako karibu na Mwenyezi Mungu, na kwamba pengine hata mila na desturi zao si nzuri. Lakini karne takribani tatu kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, Wayahudi walipopelekwa utumwani Babiloni na kukaa miaka ya kutosha, walijifunza mambo mengi kutoka ugenini. Waligundua kwamba vile walivyokuwa na wafikiria watu wa mataifa si hivyo. Watu wa mataifa wapo ambao ni wazuri sana, wana matendo mazuri na mila zao nyingine ni nzuri sana. Hivyo waliporudi kutoka utumwani sasa Babiloni na kurudi nyumbani kwao Israeli, basi wakawa na fikra nyingine mpya ambayo ni nzuri. Na huyu nabii Isaya aliishi kipindi hicho cha kule utumwani Babeli na kutoka utumwani Babeli kurudi nyumbani Israeli. Sasa katika somo la leo tulilosikia linaanzia hapo. Nabii Isaya anawaambia kwamba wale Waisraeli washike hukumu za Mwenyezi Mungu, watende haki, maana wokovu unakaribia. Mungu kuwakomboa. Lakini anasema, anaongelea sasa wageni, wale ambao walikuwa naona kwamba labda ni watu wa mataifa. Anaongelea juu ya wageni hao. Anasema kwamba na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kwa watumishi wake, kila aishikiaye sabato asivunje na kulishika agano langu, nitawaleta nao hao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala, na makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa ufupi kwamba wale wageni wanaofuata maagizo ya Mungu nao watatolea Mwenyezi Mungu kafara zao, watatolea sadaka, dhabihu, Mungu atazipokea katika mlima wake mtakatifu. Kwa naona kwamba fika sasa inabadilika ya nabii Isaya, na anajaribu kueleza Wayahudi wenzake na wao wabadilike, wasiwe na fikra ambayo ni katika boksi, bali wawe na mwelekeo wa kuwapokea watu wengine, na kwamba wokovu pia ni wa watu wengine. Na hii inatufundisha kitu kimoja kikubwa sana katika maisha yetu. Miaka ya nyuma, labda mtu angesema mimi mtu huyu ni wa kabila langu. Ni kitu cha kawaida, ni wazi hata siku hizi mtu kusema mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkenya, mimi ni Mnyarwanda, mimi ni kabila fulani, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kinaleta utambulisho wako. Lakini utambulisho wako usikufanye kutowapokea watu wengine au kutokuwa tayari kufunguka kwa ajili ya watu wengine. Ulimwengu tunaoishi wa sasa ni umekuwa mdogo, ni mkubwa kijiografia, lakini kifikra ni mdogo sana, kimawasiliano ni mdogo sana, kama wanavyosema kwamba dunia ni kijiji. Kuona sisi tunapojiangalia katika kanisa kama Wakristo, tuwapokee watu ambao pengine si Wakristo, watu wa madhehebu mengine, watu wa makabila mengine, ili tuwe kitu kimoja, kwa sababu na wao wote hao ni wateule wa Mwenyezi Mungu. Sasa somo la injili tumesikia Yesu anaenda katika sehemu za Tiro na Sidoni. Sehemu zizo za Tiro na Sidoni waliishi Wakananayo. Wakananayo hawakuwa Yahudi. Au basi Wayahudi waliokuwemo walikuwa wamechanganyikana na wamezaliana na mataifa mengine. Na Wayahudi walidharau Wakananayo. Waliwadharau kwa sababu gani? Kwa sababu waliwaona ni watu wa mataifa, ni watu ambao kimsingi kimaadili walikuwa wako vizuri. Mfano, walikuwa wanawatolea watoto wao, wanatoa sadaka kwa miungu. Ni watu ambao walikuwa naabudu miungu ya Baal, miungu ya Baal ambao ulikuwa unafuta Mungu, kwa mfano wa mashamba, Mungu wa kupata uzao. Kwa waliabudu miungu mingi, ambapo Wayahudi wenyewe waliabudu Mungu mmoja, Yahwe. Kwa hiyo Wayahudi waliwaona kwamba ni watu wa mataifa, ni watu wachafu. Na kimsingi walisema kwamba Wakananayo, ndivyo walizoea kusema Wayahudi, kwamba Wakananayo ni alama wazi ya kizazi kinachoishi, kinachotambulisha uovu wa wanadamu.
kwa waliwaona ni watu wa mataifa na watu wabaya. Sasa Yesu yuko kwenye eneo hilo na tunamwona huyu mama ana mtoto wake ambaye alikuwa anaumwa, amepagawa sana na pepo, anapaza sauti kwa Yesu: Yesu mwana wa Daudi, unihurumie, umponye mtoto wangu. Yesu anakaa kimya, hajibu neno. Baada ya mama yule kuendelea kupaza sauti yake, wanafunzi wake wanasema basi umzuie Yesu, anatusumbua. Lakini baadaye Yesu anaongea na yule mama na anasema kwamba basi hatuwezi tukachukua chakula cha mwanadamu tukampa mbwa. Ni lugha ngumu kidogo na yenye utata kidogo. Ina maana gani? Wale Wakanaani walionekana kama mbwa, na Wayahudi ndio walijiona kwamba ndio sasa mabwana ambao wako safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini unaona Yesu sasa, yeye ni Myahudi, anavyofunguka. Mwanzoni anaonekana hamsikilizi, baadaye anampa majibu kwamba uwezo tukachukua chakula cha watoto tukawapa mbwa. Watoto maana yake ndio Wayahudi, mbwa ni wale Wakanaani, akiwemo yule mama mwenye mtoto aliyepagawa na pepo. Lakini baadaye yule mama anakuwa mvumilivu. Baada ya kupata majibu hayo ya Yesu, bado anasema kwamba hata mbwa wanapata chakula kinachoanguka chini ya meza. Na Yesu anasema hivi, anamsifu yule mama: mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Tunajifunza nini kutokana na somo hili la Injili? Tunajifunza yafuatayo. Kitu cha kwanza ni uvumilivu. Yule mama alikuwa mvumilivu. Huyu mama Mkananayo, kama angelikuwa ni mtu wa kukatishwa tamaa na Yesu, kwa majibu Yesu kwanza aliyompa, na kabla ya hapo Yesu kaa kimya simjibu neno, angeweza kuondoka. Lakini hata ushupavu wake, yeye ni mama Mkananayo ambaye alionekana mtu wa mataifa, mwanamke kwenda kwa wanaume hawa wanafuatana na Yesu na mtume wake na kumwomba amsaidie amponye mtoto wake, yote hiyo inaonyesha ushujaa wake na uvumilivu wake. Hakukata tamaa. Lakini kitu cha pili tunachojifunza ni imani kwa Yesu. Huyu mama aliamini kabisa kwamba Yesu huyu atamponya mtoto wangu. Je, wewe una uvumilivu gani katika sala zako unapomwomba Yesu? Je, wewe una ushujaa gani wa kupambana na vikwazo? La msingi, wewe unamtafuta Mwenyezi Mungu katika maisha. Lakini kitu cha pili ni kwamba wengi wetu si wavumilivu tunapokutana na changamoto katika maisha. Yawe maisha ya ndoa, maisha ya watawa, hata mapadre. Unaweza pengine ukawa mtawa, ukawa padre, matatizo yakawa mengi, ni ya kibinadamu hayo, ukasema labda niachane na maisha haya nikaoe au nikaolewe. Lakini na kule kwenye ndoa si kwamba maisha ni shwari, ni wazi maisha nayo ya aina yote yana changamoto. Je, hayo yote unayakabiliaje wewe kama mtawa au padre? Lakini nikijikita zaidi kwenye maisha ya ndoa, sasa hivi ni shida kubwa sana. Tunashuhudia vijana mwaka mmoja, miwili mpaka kumi ya ndoa, wanapeana talaka, wanaachana. Uvumilivu uko wapi? Na tunapopambana na matatizo hayo, we padre, we mtawa, we mtu wa ndoa, je, tunaenda kwa Yesu na kumwambia nisaidie, au tunatumia njia nyingine ambazo tunasiona zinatufaa? Siku hizi utaona mtu alikuwa ni Mkatoliki, anahama dhehebu, anaenda hili kutoka Ukatoliki, anaenda kwa walokole, anaenda kanisa hili, anahama lile, akitafuta uponyaji, akitafuta faraja. Kanisa hili unalolihama, si kwamba Yesu hayumo au Yesu yumo kule unakoenda, ni mahangaiko yako ya kukosa imani. Yesu yule ukuwa mvumilivu na ukamwomba, atakusaidia matatizo yako. Tusidhani kwamba Yesu yuko na nguvu katika dhehebu fulani, au yu Yesu atakuponya kwa vile wewe uko katika dhehebu fulani. Baki katika dhehebu lako na uwe mvumilivu. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona cha tatu ni kwamba wengi wetu siku hizi tumekuwa wepesi wa kukata tamaa,
hasa mambo yanapokuwa yaende vizuri. Nimesema kwamba huyu mama hakukata tamaa, aliendelea kuvumilia, na ndiyo maana Yesu alimponya mtoto wake. Tusio watu wa kukata tamaa. Nilikuwa nasoma hadithi moja ya historia ya nchi za Amerika ya Kusini, miaka ya 90. Mataifa ya Amerika ya Kusini yalitaka kujenga reli kwenye milima ya Andes. Milima ya Andes ndiyo milima mirefu na ya mlolongo mrefu, maili nyingi, kilomita nyingi katika dunia. Hiyo milima unaikuta katika nchi ya Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Chile na Argentina. Ni milima mirefu hivi, imeenda nchi saba. Sasa miaka ya 90 walitaka kujenga reli juu ya milima hiyo. Wakawaita maengineer wakasema haiwezekani. Mwisho wa mwisho wakamwambia engineer mmoja kutoka Poland aliyejulikana kwa jina la Ernest Malinowski. Huyo Ernest Malinowski alipomuuliza akaenda akaangalia akasema inawezekana. Akaanza kazi na reli hiyo ikajengwa baada ya miaka ikaisha. Lakini alikumbana na mambo matatu. La kwanza alikuwa na umri mkubwa zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa sana. Kikwazo cha pili ilikuwa hiyo milima ambayo ilikuwa vigumu kutengeneza reli. Lakini kitu cha tatu, maengineer wenzake hawakumpa support kwa sababu wenyewe walishaona kwamba haiwezekani. Mwisho wa mwisho reli ikajengwa. Ninachotaka kusema ni hiki. Yale magumu tunayoona kwamba yawezekani ni katika fikra, lakini katika vitendo yanawezekana. Na sasa mbele ya Yesu, mbele ya Mwenyezi Mungu, yote yanawezekana. Mama Mkananayo alikuwa na magumu hayo aliyokumbana nayo. Yesu anaonekana kumkatalia, wanafunzi wake wanataka wamuondoe asiwafuate, lakini aliendelea kuvumilia. Fikra, shida zako ziko katika akili, katika kichwa chako, lakini ukipambana mambo hayo yataondoka. Na tunapofanya mambo hayo magumu tukakumbana nayo tukaepukana nayo, tunapokuwa tumeyamaliza tunapata faraja kubwa sana katika maisha. Na Mtakatifu Francisco wa Sales aliwahi kusema hivi: unapopambana na matatizo katika maisha usikate tamaa. Usitumie nguvu kubwa kuyatatua kwa ghafla au kwa haraka. Jipe muda uyashughulikie kwa utaratibu. Hayo matatizo yataisha. Huyo mama Mkananayo ndicho alichokifanya. Tujifunze haya yote kutoka kwa Mkananayo: imani, uvumilivu na subira katika maisha. Tumtegemee Yesu na Yesu atatusaidia katika yote. Nikutakie neema na baraka kwa siku yako hii na siku zingine zijazo. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.